kabla niokoke, nilikuwa mtu wa hasira mbaya sana. Tena sikuwa mtu wa kuelewa mambo, hata kukosana labda kwa nyumba na mzee. Nilikuwa nimependa kubebana na kurudi kwetu. Na tangu nipate nikuwe committed sasa kanisa kabisa, niliona Mungu aliniondolea ile mambo ya hasira. Na aliniondolea kukasirika haraka. Tena aliweka roho ndani mwangu ya naweza ongelesha mtu asikie neno la Mungu na apende kuja kwa kanisa pamoja na mimi. Onari waleza kunisaidia, walinipata kwa nyumba, wakaweza kuniubiria. Walipo niubiria, nikaona moyo wangu unazidi kufunguka zaidi. Niliweza nikakaa chini, nikatulia, nikasema kweli, wokovu ni kitu ya maana. Nikawa sasa, kuna pasta alikuja akatuhubiria. Alafu akatuambia tuje kanisani. Sasa venye niliambia bwana yangu akakataa. Sasa bila alikataa nikakumbuka pastor alisema ni lazima uombe Mungu. So nikajaribu kuomba Mungu na Mungu akatenda. So nilikuja nikaambia mume wangu nataka kwenda kanisa na akanikubalia. Na hapo nikaona kumbe Mungu anatenda. Yeah. Mume wangu kubadilika. Nimebadilika pakubwa sana. Yaani nilikuwa mtu ninahangaika. Hata nikifanya kazi nikomba sijafanya chochote, nikiweza kupata pesa hata siwezi fanya kitu ya maana. Lakini nashukuru Mungu hata afya ya mwili wangu ilikuwa imezoroteka. Ninaona Mungu ananibadilishia, ananiweka kwa njia yenye nastahili na maisha yangu yanabadilika. Akuwe Mkristo. Ya, atoke kwa Uislamu, akuje kanisani. Na naamini Mungu atatenda. Nimefurahia kuweza kupata ushirika mahali hapa na kukutana na pia na wenzangu katika ushirika huu. Na Mungu aweze kutuzidishia, tuweze kuwa na ushirika mzuri tena. Kufanya kazi ya Mungu na nguvu zangu zote. Kupitia kwa watu kuimba, kufanya tu kazi ya kanisa, pamoja na watoto wangu. Hiyo ndio ninatamani sana kwa maisha yangu ya mbele. Ningependa kuwashukuru sana kwa wenye walitoa fedha yao kutumikia watu wa missionaries. Juu kupitia hao nimeona maisha yangu imebadilika. Yao ningependa kuwashukuru kabisa. We give you glory.